kesho ni muhimu. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunasema ni vuu. Nende Dani, Dani, Dani Saidi. Wananchi wa Embu, jana mlikuja kundanganywa hapa. Atemokero wale kalinda gese kuruta wera. Nienu meta kore ya mwenje. Mutika mwengwe. Ange porwa kwe mundo gote. Nekari. Na mimi nataka pia ni waombe. Sisi tunataka heshima ya watu wa Embu. Nena amu nogo tuwekete mundo wakau magakurasage ukakuruga ma Embu. Nitakuwa tumia Embu matasi ya ragai mwana na tumia mangevu. Mange dhuru wako kukete kiangabana. Tuko pamoja. Kereka nero kiugete varia ngoro ya akwere. Varia ndo si akwire. Varia ngoro ya akwere kete atia. Ere. Leune tuwese ngoro ya mwishimua kebuti. Ehoko Embu County. None tuwese kwehenge ngoro siya wikoro. Siye kurasa. Tumwishimua governor. Ukipata kiti Embu, usaidie vijana, utuletee sako ya kina mama, na wale wa biashara dogo dogo. Nega zato ukeli ya ando wetu. Ando wetu wa Embu. Nemogo wete kerarene kebuti ya tuweka ngama na wetu. Nemogo turka, nemogo wete kerarene kebuti ya tuweka ngama na wetu. Shuna mikono. Tutashikiria wage tegesoke mbere gisoke gike manya ta gigasoka gitusokerere runyenje negeza twende nendoe negeza twende nendoe negeza twende nendoe wa mondo wa community nende wa nafasi ya gutongoria negeza tutikeende asanti and God bless you asante sana